Sisi tuko pamoja na wana Korino. Natoa shukrani kwa Rais Kenyatta kusimama na nyinyi. Hapo mbeleni baba yake hayati Mzee Jomo Kenyatta alituonyesha sisi umuhimu ya Korino. Kwa hivyo hii dini yenu, idhehebu yenu inatambua mila yetu ya Kiafrika na vile vile inafundisha watu mambo ya ujasiri, mambo ya kusimama kwa njia ya haki ili waonekane ya kwamba taifa inabaki kama imeungana pamoja. Kwa hivyo sisi tutazidi kuwa na nyinyi. Mimi niko hapa na mgomba mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nikamwambia niko na tingatinga na niko na Martha. Nikasema inawezekana. Si inawezekana? Itawezekana kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awe na nyinyi.